Karibu tena kwenye chaneli yangu ambayo ni chaneli ya ushauri kwa ninyi ambao mnaoishi hapa Marekani, na ukitaka ujue mambo ambayo yanaendelea hapa Marekani, basi ukaribie chaneli hii, utakuwa unapata info zote ambazo ni za Waafrika ambao wanaishi hapa Marekani na idea ambazo zitakufunza kama wewe ni mgeni. Kwa leo nimekuja niwashauri ndugu zangu wa Afrika ambao mnaishi kwenye hayo mastate ambayo ni ajua, ambayo ni mastate ambayo inaonekana vizuri, imependeza, unaona. Hamtaki kusema kwa sababu mnapiga picha, mnadanganya watu Instagram, lakini mimi ninavyojua hizo state za Iowa, Florida na Texas, hizo state ambazo zina majina mazuri ambazo tunajuaga wamejenga vizuri wazungu huko, wameingia deep kabisa katika kupiga hiyo mijengo mirefu. Unaona, hizo state zina matatizo yake kwa sisi wakimbizi ambao tunakuja hapa Marekani kuja kutafuta pesa. Sasa wewe kama unangangania hizo sehemu, hapo ndo unaenda kuumia bila kujua kabisa, kwa sababu tunajua huko vitu huwa vina bei, kwanza nyumba, chakula, kila kitu, kununua gari, vyote huwa vinapanda bei, na hakuna muda wa kupumua huko, na ugumu wa kupata kazi. Hizo habari tunazo kwa sababu mimi nilikuwa naishi California, ambayo najua pale ilikuwa vigumu sana hata kupata kazi. Kwa sababu ya nini? Maisha pale ni hali kabisa, ni ya hali ya juu, inabidi uwe na pesa, inabidi ujue Kiingereza ili upate kazi. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa familia yote kupata kazi. Utakuta watu wawili mmepata kazi, wengine wanaendelea kusoma Kiingereza mpaka uhakikishe unajua lugha ili upate pesa. Kwa hiyo huu ni muda wa wewe kufikiria mapema, ujitahidi uwai, utoke kwenye hizo state ambazo zinasumbua, njoo katika state ambazo unajua ni za katikati na zina urahisi wa wewe kupata kazi, wewe mama na familia mkaja mkajiunga pamoja, mkapata urahisi wa kufanya kazi na kupata pesa na kuendeleza maisha yenu, na kuhakikisha mmefanya vitu ambavyo mmekuja mmepanga, kama ni kujenga, kama ni kufanya biashara, kama ni kufanya kitu chochote kile unachopenda kukifanya kwenye haya maseti ya huku chini, unaweza kufanya. Mimi nipo Cleveland, Ohio. Hapa maisha ni ya kawaida, ni average. Zamani maisha alikuwa vizuri, lakini sasa hivi yamepanda kidogo, lakini sio sana, kwa sababu huku ukiwa na dola 100,000 100,000 hapa Cleveland unaweza kupata nyumba ambayo ni nzuri, vyumba vitatu, vyumba vinne. Unaona, ni wewe bahati yako na sehemu ambayo unayopenda kuishi. Lakini nafikiri hizo state zenu ambazo tunajuaga zina bei, ni vigumu kupata nyumba. Kama Arizona uwezi kupata nyumba ya 150, uwezi. Yani Arizona ukisema upate nyumba nzuri ni 400-300 kupandisha huko. Kwa hiyo mimi nakushauri ufanye idea, kama unaishi huko na unajua unaweza ukapata hela ambayo ni 150, basi jaribu kuchange location upate nyumba nzuri kwenye state kama Ohio, unaona, state kama New York, Buffalo, unaweza ukapata nyumba, Michigan, Iowa, Indiana, Kansas, ni hizi state ambazo tunajuaga za katikati ambazo zina ubaridi kama Kentucky, unaona, au sehemu zingine. Lakini huko mnakoishi tunaona mnanunua nyumba kwa mabei makali sana na vitu vimepanda, lakini hamtaki kusema kwa sababu mnapiga mapicha. Sasa leo nimekushauri ufanye hivyo, ubadilishe state, ukuje kwenye state ambayo unajua utaafodi. Ulikuwa na mimi Useni Kubwa, na usisahau kusubscribe channel yangu ili clip kama hizi ambazo zinashauri wewe kijana, au wewe mama, wewe kaka, wewe dada ambayo naishi USA, zikupe na zikufungue akili, ufanye mambo ambayo umeyafuata wewe kama mtafutaji. Asante.